Jamani, haleluya. Kwa hiyo jinsi ya kuleta uamsho. Kwanza tutaangalia kwa kifupi sana nini maana ya uamsho. Alafu pili tutaangalia matendo muhimu ambayo sisi wahitimu na wote tuliokwenda hapa, tuliopo hapa tukiyatenda yatawasha moto huu wa Roho Mtakatifu ndani ya makanisa yetu na Tanzania nzima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba unitumie kuwa baraka na kuwa neema. Naomba niwezeshe kulinena neno hili, na ninaomba uwabariki watu hawa. Tubariki sote tunapojifunza pamoja miguuni pako, katika jina lako Yesu Bwana wetu, amen. Maana ya uamsho. Kwanza tunasema uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyotokea. Hayo tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena leo. Kwa hiyo tunataka Pentekoste irudiwe tena ndani ya kanisa. Tuvuviwe kama siku za Pentekoste. Na yale yote yaliyotokea siku za Pentekoste yatokee tena Tanzania, Afrika, dunia nzima na katika huduma zetu zote. Tafsiri ya pili, uamsho ni uwepo wa uungu kutenda pamoja nasi, kueneza ufalme wake kwa utukufu wake, kwa namna inayozidi tunavyoweza kufikiri au kupanga. Hapa tunaona Mungu mwenyewe anashuka na kutembea nasi. Mungu mwenyewe anashuka na kutenda nasi. Na anatenda nasi katika kuupanua ufalme wake, kulikuza kanisa lake kiroho, kulikuza kanisa lake kiidadi, kulikuza kanisa lake kijiografia, na kulikuza kanisa lake kiufanisi, in effectiveness and efficiency, kwa namna ambayo ni zaidi ya tunavyofikiri, namna ni zaidi ya tunavyoweza kupanga. Jina la Bwana libarikiwe. Tumechoka na kawaida. We are tired with ordinary. It's time now that we believe God for extraordinary. Hallelujah. Tumechoka na kawaida. Ni wakati sasa tumwamini Mungu kwa yasiyo kawaida. Zaidi ya tunavyoweza kufikiri na zaidi ya tunavyoweza kupanga. We are tired with natural. It's time now we believe God for supernatural. Bwana sifiwe. Tumechoka na kawaida. Ni wakati sasa Mungu mwenyewe atende pamoja nasi. Tafsiri ya tatu, uamsho ni ufufuo, ni kuhuisha, ni kuamsha, ni kuamka, ni kurudi kwenye kiwango, na ni uzima mpya. Narudia, uamsho ni ufufuo, ni kuhuisha, ni kuamsha, ni kuamka, ni kurudi kwenye kiwango, ni uzima mpya. Tunaona kanisa la Tanzania
Tunapojilinganisha na kiwango na Bureau of Standard ya kanisa, ni kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Shirika la kiwango cha kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Yale aliyotenda Yesu na sisi ndio tunapaswa kutenda. Yale waliotenda mitume na manabii, kama neno la Mungu linavyosema, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, hayo ndio tunayopaswa kutenda. Hicho ndicho kiwango. Kiwango cha kanisa sio dhehebu lolote au dini yoyote. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume na Yesu Kristo mwenyewe. Na tunapojipima na kujilinganisha na kiwango cha kanisa, sote tunakiri kwamba tumepungua mahali fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, maana yake nini? Maana yake ni miaka 13 ya kurudi kwenye kiwango. Kanisa ni miaka ya matengenezo ya kanisa. Ni kurudi kwenye kiwango. Kiwango cha kitabu cha Matendo ya Mitume na kiwango cha Yesu Kristo mwenyewe. Na huku kurudi kwenye kiwango ndio kunaitwa ufufuo. Kanisa lifufuke, yaliyokufa yafufuke, kuhuishwa, renewal, kuamsha. Ni miaka 13 ya amsha amsha. Ni miaka 13 ya kuamka kutoka usingizini. Ni miaka 13 ya uzima mpya, ya nguvu mpya, mamlaka mapya na upako mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo ndiyo tunayomwamini Mungu kwayo. Sasa tunawezaje kuleta huu uamsho? Uamsho, mtoaji wa uamsho ni Mungu mwenyewe. Na ofisi ya uamsho katika uungu ipo kwa Mungu Roho Mtakatifu. Ndio msimamizi wa hiyo ofisi na mtendaji wa hiyo ofisi. Lakini yako matendo ambayo Mungu ametuagiza sisi kanisa. Mungu anawaagiza ninyi wahitimu wa leo, ambayo hayo tukiyatenda kwa bidii, tukiyatenda kwa moyo, tukiyatenda kwa juhudi, Mungu mtoa uamsho hutoa huo uamsho. Jamani, haleluya. Huleta huo ufufuo, husababisha huko kuhuishwa. Hayo matendo hayo ndiyo ambayo ni kama vijinga. Sisi tuliokulia kule vijijini tunafahamu kijinga cha moto ni nini, maana tulikuwa tunapika kwa kuni. Sasa ili moto uwake, unaweka vijinga vya moto, kuni. Zile kuni zile ndizo zinasababisha, ndio zinawasha ule moto. Na hizi ndizo kuni zenyewe, ndio vijinga vyenyewe, ambavyo kila mmoja anapaswa kuchochea, na moto hatimaye utawaka kila kanisa, utawaka kwa kila mtumishi, utawaka kwa kila mshirika, utawaka kila idara, kila section, kila jimbo. Haleluya. Sasa, na haya ndiyo matendo ambayo Mungu ameyakubali. Namna ya kwanza kuleta uamsho ni kuwa na nia na shauku ya kweli. Nia na shauku ya kweli. Kila muhitimu na sisi sote tuliopo hapa, Mungu atubatize na nia na shauku ya kweli. Isaya 55 mstari wa kwanza a, Biblia inasema, haya kila aonaye kiu njooni majini. Hapa tunaongea juu ya spiritual hunger. Mtu mwenye njaa
mtu mwenye kiu hutafuta maji yalipo. Nia au shauku, shauku ni nini? Shauku is something which you cannot do without. Ndio shauku. Something which you cannot do without. Shauku ni nini? Shauku ni kitu kile unachokitafuta sana, kiasi ya kwamba uko tayari kuweka pembeni mambo mengine yote ili ukipate hicho. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndio shauku. Sasa lazima, anasema hapa, haya, kila aliye na kiu njooni majini. Isaya 41:18. Isaya 41:18. Na hizi ndizo ahadi za uamsho. Promises of revival. Inasema hivi. Mungu anaahidi, anasema, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchem katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Na ninyi wana theolojia mliosoma Isaya mnafahamu. Kuanzia sura hii ya 40 na kuendelea, Isaya pale anaongea juu ya uamsho. Na kama nataka kuwa mhubiri mzuri wa uamsho, hizi ni baadhi ya sura za kusoma. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kanuni ya double fulfillment ya maandiko, yale aliyosema kwa wale, ahadi alizotoa kwa wale, ndio anazotoa kwetu sisi leo. Haleluya. Anasema nitafunua vijito vya maji juu ya milima, vilima. Wale mnakumbuka ile gharika ya Nuhu, maji yalitoka juu yakajaza dunia. Na sisi tunataka, na maji mnakumbuka ni alama ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu mwenyewe atashusha mvua ya masika. Haleluya. Na kuyajaza makanisa yetu na kulijaza taifa hili na umwagiko wa Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma siku zile za gharika, maji pia yalitoka chini ya ardhi. Na hapa anasema na chemchemi katika mabonde. Mungu atashusha chemchemi katika mabonde. Mungu atasababisha kanisa moja baada ya nyingine kupokea, na mwishowe inchi nzima na bara la Afrika na dunia itagubikwa na utiisho wa Bwana na nguvu za Bwana. Na anasema nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Sasa jangwa ni ile hali ya ukame tunayoisikia sasa hivi katika huduma na katika makanisa yetu. Nasema katika jina la Bwana, jangwa linakwenda kuondoka. Ukame katika huduma yako unakwenda kuondoka. Na ninasema ziwa la maji linakuja. Na ziwa hapa ni umwagiko wa Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Kanisa hili la Ubungo, Mungu anakwenda kulitembelea kwa visiwa vya maji. Na kanisa lako wewe pia. Hata hili jengo tutakalolifungua mwaka huu halitatosha. Mtafanya ibada 10 hapa, hamtatosha. Na yako makanisa hata Jumamosi itabatizwa kuwa Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na Jumapili ya Jumamosi na Jumapili ya Jumapili. Jamani, haleluya. Yako makanisa tutakuwa na wachungaji wasaidizi 50. Jamani, haleluya. Wachungaji wasaidizi 50. Kwa hiyo hata mnapojenga ofisi, fikirieni kujenga ofisi, muache maeneo ya kupanua. Na ninasema katika Bwana. Bwana sifiwe. Makanisa ya watu 100 yatakuwa 500. Ya 500 1000. Ya 1000 10000 40000. Upo tayari kupokea? Nasema pokea kwa jina la Bwana. Isaya 44 mstari wa 3. Mungu anaahidi. Isaya 44 mstari wa 3. Anasema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Mungu hapa anaendelea kuahidi, kujikomiti mwenyewe. Unajua, uamsho ni agano. Na agano lolote lile lina sehemu kubwa mbili. Iko sehemu ya higher partner ambaye ni Mungu. Na iko sehemu ya lower partner ambaye ni wewe, ninyi wahitimu wa leo na sisi sote tuliopo hapa. Sasa higher partner ambaye ni Mungu ana sehemu yake ya kufanya. Na lower partner na yeye ana sehemu yake ya kufanya. Na mimi niseme ukweli, higher partner yeye yupo tayari kunyesha mvua za Roho Mtakatifu tangu juzi. Anatusubiri tu sisi tuwe tayari. Jamani, haleluya. Yupo tayari kunyesha mvua za mbuizi za masika za roho wake tangu majuzi, tangu mwaka jana, tangu mwaka juzi. Is more than ready. Anasubiri sisi tuko tayari. Na Mungu hapa anasema katika agano lake, anasema kwa maana mimi nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Na hii ndiyo maana ya kuwa na shauku, kuwa na kiu, aliye na kiu, aliye na nia ya kweli na shauku ya kweli. Mungu anasema huyo atamimina maji kwake, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu ya utakao wazaa. This is a covenant of revival. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu hapa anaahidi. Naomba wahitimu, mnapoondoka hapa, ondoka na ahadi hii ya Bwana. Na unapofika pale kanisani, bila kujali kwamba wewe ni mshirika wa kawaida au ni mchungaji, chochea Mungu akutumie. Nakumbuka wakati fulani mama mmoja pale Afrika Kusini, yeye alikuwa ni mwenyekiti tu wa wanawake kanisani. Siku moja mchungaji akahubiri habari za hatutaki ukame tena hapa kanisani. Ukame umeendelea mno. Sasa ukame mwisho wako. Na kahubiri akasema jangwa la kiroho limekuwa kubwa mno hapa kanisani. Hatutaki jangwa tena. Na yule mchungaji akaliita kanisa lote kumtafuta Mungu mpaka awajaze, aondoe ukame na aondoe jangwa. Yule mama alikuwa ni mwenyekiti tu wa wanawake. Yeye akawakusanya wanawake wote siku ya chama. Akasema wanawake, mmesikia mahubiri ya mchungaji? Ndio. Sasa leo ni kikao maalum ya kufanya maazimio. Sisi kama wanawake tutafanya nini kuondoa jangwa na tutafanya nini kuondoa ukame? Jamani, amina. Wanawake wale wakaamua kufanya azimio kwamba kuanzia sasa sisi tutaitwa wanawake waombolezao. Jambo la pili wakasema kuanzia sasa tutakutana kila siku saa 9 na kumuomba Mungu. Jamani, haleluya. Mpaka Mungu atutokee. Wale wanawake wakakutana kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Mwezi wa 3 walipokuwa wamekutana, ghafla kukatokea radi upande mmoja kali sana. Halafu ikatokea radi upande mwingine kali sana. Walipokuwa wanashangaa, nguvu za Mungu zikawavamia. Vilio vikaanza. Mchungaji alikuwa yuko ofisini ana kikao na wachungaji wasaidizi. Akamtuma mchungaji msaidizi mmoja, hebu kaangalie kule kuna nini. Alipomtuma yule mchungaji msaidizi kwenda kule, akakuta kila mtu anagaragala katika uwepo wa Mungu. Na yeye mchungaji msaidizi akaingia, akashikwa na lile wingu, na yeye akaanza kugaragala katika uwepo wa Mungu. Alipogaragala wakawa wanasubiri majawabu, mchungaji kiongoza anasubiri mchungaji msaidizi arudi. Akaona harudi, akaamua kutoka kwenye kikao aende mwenyewe. Alipofika pale akakuta wote wanagaragala. Akaanza kupiga kelele, anasema nyie wanawake, mimi ndio mchungaji wenu. Amkeni, nataka kusema na ninyi. Akasengumza mara ya kwanza. Mchungaji alipozidi kusema ndivyo nguvu za Mungu zilivyozidi kuongezeka. Alipozidi kusema ndivyo nguvu za Mungu, na yeye akapigwa chini. Wakatoka kule ofisini wote wakaja kumbona mchungaji harudi, na wao wakapigwa chini. Na hiyo hali kaendelea kwa miaka 3. Jamani, haleluya.
na nguvu zikaenea kila kanisa. Nasema pokea nguvu za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Haleluya. Wa kumuita Bwana hata aje. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio ahadi ya Bwana. Njia ya pili ya kuleta uamsho. Njia ya pili ya kuleta uamsho. Ni kuwa na maombi ya uamsho. Hebu wote tuseme kwa sauti, kuwa na maombi ya uamsho. Uamsho na maombi ni mapacha. Uamsho na maombi ni mapacha. Ni kama samaki na maji. Samaki bila maji haishi. Jamani, haleluya. Na uamsho bila maombi, sahau. Sahau. Na tunaona kitabu kikuu kabisa cha uamsho katika Agano Jipya ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mstari wa 4 na mstari wa 8, utaona kwamba mstari wa 4 Mungu anawaambia wale wanafunzi wake, jumla yao 500. Anasema msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapoipokea ahadi ya Baba. Anawaambia Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku hizi chache ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu mtapokea nguvu. Matendo ya Mitume 1:8, akisha kuwajulia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Na tunaona baada ya wanafunzi hawa kupokea ile ahadi, wakatii amri ya Bwana, wakarudi Yerusalemu. Na ukisoma Matendo 1:14, Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Wote hawa walikuwa wanadumu kwa moyo mmoja katika maombi, katika dua, katika sala. Na walidumu katika kuomba na katika kusali. Na walipokuwa wanadumu, ndipo tunasoma Matendo ya Mitume sura ya pili, utimilifu wa ile ahadi na utimilifu wa kule kudumu katika sala, katika dua. Matokeo ya kudumu katika sala na katika dua. Maana Biblia inasema hata ilipofika siku ya Pentekoste, hawa wote walikuwa mahali pamoja. Na wakiwa hapo mahali pamoja, ghafla kukatokea upepo uliokwenda kwa kasi na upepo wenye nguvu ukapajaza mahali pale walipokuwepo. Na wote mnafahamu upepo ni alama ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe. Maana kwa Kiyunani ni pneuma, na kwa Kiebrania ruach, ambayo ina maana ya pumzi. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana ya pumzi. Wote wakajawa na upepo mkali uliokwenda kwa nguvu ukakijaza kile chumba walichokuwa wamekusanyika. Ina maana hapa pumzi ya Mungu, uvuvio wa Mungu mwenyewe ulishuka. Wingu la Mungu mwenyewe lilishuka. Biblia inasema na kukawatokea ndimi zilizotawanyika kama ndimi za moto zilizowakalia wote. Na wote mnafahamu moto ni alama ya uwepo wa Mungu, kwamba Mungu mwenyewe alishuka pale. Jamani, haleluya. Wangapi mnataka uvuvio ujae kila kanisa? Wangapi tunataka Mungu mwenyewe atembelee kila kanisa? Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema wote na uamsho huu tunataka kila mmoja aupate, kila mshirika aupate, kila kanisa aulipate. Nasema kila section, kila jimbo, wote. Haleluya. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Mungu alivyowajalia kutamka. Wahitimu wetu, dua yangu ni makanisa yenu wote yapate uvuvio na Mungu ayatembelee. Haleluya. Wote. Na tunasoma hatimaye mambo yaliyofanyika kuanzia Matendo sura ya pili mpaka Matendo sura ya 28 ni maajabu ya maajabu ya maajabu. Na hayo maajabu ndiyo tunayoyataka Tanzania.
Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona Isaya alipokuwa anawapa ahadi za Mungu za uamsho, pia tunaona Isaya aliwapa wale wa Israeli masharti wanayopaswa kuzingatia. Na hawa wenzetu wa Matendo ya Mitume walitimiza masharti ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Isaya 62 mstari wa 7 mpaka wa 6 mpaka wa 7. Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7. Masharti anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimuache akae kimya, mpaka atokee hapo kufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ndio masharti Mungu anasema, ili Mungu alifanye kanisa lake kuwa imara tena, ili Mungu alirudishe kanisa lake katika sifa za vitabu vya Matendo ya Mitume na sifa za Yesu Kristo mwenyewe. Lazima sisi waaminio tusichoke kumtafuta Bwana usiku na mchana. Kumkumbusha Bwana usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tumetangaza siku ya Ijumaa kila wiki kwa makanisa yote ya Tanzania Assemblies of God ni wiki ya kufunga na kuomba. Ni siku ya kufunga na kuomba. Jamani, haleluya. Ni siku ya kufunga na kuomba. Pale kanisani kwangu tumeweka utaratibu siku ya Ijumaa. Tunaanza ibada ya kwanza ya maombi saa 11 mpaka saa 1 asubuhi. Ibada ya pili ya maombi, ibada ya tatu ya maombi ya Ijumaa inaanza saa 9 mpaka saa 12 jioni. Ibada ya tatu ni maombi ya usiku kucha, yanaanza saa 3 mpaka asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati ni muhimu sana ndugu zangu. Maombi yafanyike kwa namna zote. Tufanye maombi kila siku. Tufanye maombi kwa nia moja na kwa umoja. Tufanye maombi yenye shabaha na malengo maalum, na malengo hayo ni uamsho. Tufanye maombi ya aina mbalimbali tunayoyajua. Tufanye maombi ya mlimani. Na siku ya Ijumaa tumeitangaza pale kanisani kuwa Ijumaa itajulikana kuwa ni siku ya maombi ya mlimani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeitangaza kuwa ni siku ya mlimani, maombi ya mlimani. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ya mlimani, maombi ya nyumba kwa nyumba, maombi ya alfajiri yafufuke tena. Mifungo ya masaa 12, mifungo ya masaa 24, mifungo ya masaa 36, mifungo ya masaa 52, mifungo ya Esther siku 3 kavu, mifungo ya Danieli siku 21, mifungo ya Elia au Yesu au Musa siku 40. Maombi ya faraga, tunakwenda mahali tunajitenga kwa ajili ya maombi. Maombi wakati wa ibada, hata ibada zetu tunaweza kuzibadilisha. Katika ibada ya Jumapili ukaweka ukapunguza nyimbo, ukapunguza punguza nyimbo za kwaya, ukatengeneza 30 minutes za maombi. Maana ni ibada, watu wote wanakuwepo. Jamani, haleluya. Baada ya praise, ukimaliza praise unasema sasa tutakuwa na dakika 30 za maombi. Bwana ashushe moto, ashushe mvua ya uamsho. Bwana asifiwe. Watu wanaingia moja kwa moja dakika 30. Halafu baada ya hapo mnaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Tubadilishe ibada zetu ziwe na mkazo wa maombi. Jamani, sawa. Wahitimu, tuko pamoja. Ziwe na mkazo wa maombi. Maombi wakati wa ibada, maombi ya mkesha usiku kucha. Na mimi kanisa langu tumekuwa tunamkesha miaka yote tangu tumeanza, lakini hatutumii vyombo kwa sababu kanisa langu nataka tuishi vizuri na majirani. Maana ni mkesha wa maombi usiku kucha. Hatuna vyombo, ni maombi kweli kweli. Na washirika wangu wamejifunza kuomba hata masaa 6 hata masaa 5 bila kuinuka. Haleluya. Maombi ya usiku kucha. Kwa nini utumie vyombo uwadistabu majirani usiku kucha? Wapende majirani kama unajipenda nafsi yako. Waache walale.
mkesha sio lazima uwe na vyombo. Jamani, haleluya. Maombi ya usiku kucha. Maombi pia ya mnyororo. Jamani, Bwana sifiwe. Mnaweza mkawekeana mnyororo. Pale kanisani kwangu tuna mnyororo. Tumeweka mnyororo. Wahitimu. Na mnyororo ule una watu kadhaa ambao wanafunga na kuomba kila siku kwa siku zote 365 za mwaka. Jamani, haleluya. Kwa ajili ya kanisa. Mnaweza mkawekeana na mnyororo pia. Hosea 10:12 inasema hivi: kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea mvua ya haki. Kuwanyeshea haki. Biblia inasema pandeni kwa haki. Pandeni kwa haki. Anasema vuneni kwa fadhili. Anasema uchimbueni udongo wa mashamba yenu. Kwa maana Hosea anasema wakati umefika. Na mimi nasema wahitimu, wakati wa uamsho ni sasa. Wakati wa kutembelewa na Mungu ni sasa. Wakati wa matengenezo ya kanisa ni sasa. Wakati wa kurudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni sasa. Wakati wa sura na mfano wa Yesu ni sasa. Wakati wa supernatural ni sasa. Wakati wa extraordinary ni sasa. Na wakati umewadia wa kumtafuta Bwana mpaka Bwana atakapokuja na kuwanyeshea haki. Haki tunayoitaka ni ufufuo. Haleluya. Mnakumbuka katika Luka 18 yule mama mjane, yule kadhi dhalimu akasemaje? Akasema sijapokuwa simchi Mungu wala mimi siwapendi nini jamani? Watu, lakini anavyonitesa huyu mama nitaondoka nimpe haki yake. Jamani, haleluya. Na Biblia inasema ikiwa huyu kadhi dhalimu aliondoka akampa haki yake yule mama, akasemaje Bwana? Anasema je, si zaidi sana sisi watu wake tunaomlilia usiku na mchana, Bwana atatoka na kutupa haki? Na haki tunayoitaka ni uamsho. Jamani, amina. Mungu atafanya upesi. Na katena katika Luka sura ya 11, Luka sura ya 11, ukisoma kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 13, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye upokea, naye atafutaye huona, naye abishaye ufanya nini? Anafunguliwa. Biblia inasema kuna mtoto yupi ambaye baba huyo mtoto akienda kwake akamwomba mkate akatoka akampa jiwe, au akiomba samaki akampa nyoka, au akimwomba yai akampa nge? Halafu Biblia inasema ikiwa ninyi walio waovu wa baba wa dunia hii mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana? Nasema je, si zaidi sana? Nasema je, si zaidi sana? Nasema je, si zaidi sana? Baba yetu wa mbinguni atatumwagia roho wake, atatumwagia nguvu zake, sisi tumuombapo, sisi tumtafutapo. Oh, wahitimu, nasema atatumwagia upesi. Nasema atatujia upesi. Nendeni mkawashe moto wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, namna ya kuleta uamsho. Kwa hiyo twende tuchochee maombi. Wahitimu, nenda mkachochee maombi. Maaskofu, tuchochee maombi. Waangalizi, tuchochee maombi. Wachungaji, tuchochee maombi. Wakristo wote wa TAG, ibada za familia pale nyumbani zirudi. Na zile ibada za familia zichochee maombi. Idara zote tuchochee maombi. Moto wa Roho Mtakatifu wake. Na mlipuko na uona unakuja. Haleluya. Jamani, haleluya. Jambo la tatu, namna kuleta uamsho. Hubiri na fundisha kuhusu uamsho. Namna kuleta uamsho. Hubiri na fundisha kuhusu uamsho. Hubiri na fundisha kuhusu uamsho. Hubiri na fundisha kuhusu uamsho. Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa
chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Ebu wote naomba wahitimu, na wengine mkiwasaidia, wasaidieni mkiweza. Sema wahitimu, msidanganyike. Mungu hadhiakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Mmefundishwaje wahitimu? Ukitaka watu waombe zaidi, unahubiri kuhusu nini? Maombi. Jamani, haleluya. Labda zaka zimepungua na sadaka zimepungua. Ukitaka watu waongeze utoaji, unafundisha kuhusu nini? Utoaji. Jamani, haleluya. Ukitaka ndoa zinyoke, ziwe na sura ya Yesu na mfano wa Yesu, unafundisha kuhusu nini? Ndoa. Jamani, haleluya. Na ukipanda fundisho la ndoa, utavuna ndoa imara. Ukipanda fundisho la utoaji, utavuna utoaji ulio ongezeka. Ukipanda fundisho la maombi, vivyo hivyo utavuna nini? Maombi. Na ukipanda fundisho la uamsho, nauliza wahitimu, utavuna nini? Uamsho. Bwana sifiwe. Sasa Biblia inasema ukipanda haba utavuna. Maana yake pia by implication, ukifundisha kidogo na matokeo yatakuwa kidogo, ukifundisha zaidi na matokeo yatakuwa zaidi. Na mimi wapendwa, msinichoke, nitasema uamsho mpaka muone kichefuchefu, na nitahubiri uamsho mpaka muone kichefuchefu, na nitahubiri, nitafundisha uamsho, maana huu ndio ujumbe wa wakati. Kila majira yana mambo yake, kila zama zina kitabu chake, na kitabu cha zama hiki ni uamsho. Bwana asifiwe. Fundisha uamsho kwenye harusi, fundisha uamsho kwenye misiba. Jamani, haleluya. Fundisha uamsho kwenye kitchen party, fundisha uamsho kwenye send off, fundisha uamsho. Bwana asifiwe. Fundisha uamsho, hubiri uamsho. Na ninyi wanakwaya, leo nilitaka nyimbo za uamsho hapa, maana ndio nyimbo za wakati. Jamani, haleluya. Imba, tunga nyimbo za uamsho. Bwana asifiwe. Kama unao nisikie baadaye hapa. Jamani, haleluya. Nyimbo, kwaya ziimbe nyimbo za uamsho. Na anasema ukigeuka huku uamsho, ukigeuka huku uamsho, ukigeuka huku uamsho, ukigeuka huku uamsho, uamsho. Ukipanda kwa wingi, utavuna kwa wingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu tuende tukahubiri uamsho, mafundisho. Na mafundisho yana chochea pia imani ya kupokea. Jamani, haleluya. Mafundisho yanachochea imani ya kupokea. Imani ya kupokea. Ukitaka watu wapone, unahubiri kuhusu uponyaji. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mafundisho yanachochea imani ya kupokea. Kadri unavyofundisha, imani inaongezeka. Imani inaongezeka. Imani inaongezeka. Mwishowe moto unalipuka. Lakini pia mafundisho yanachochea kiu, yanachochea shauku. Kadri unavyofundisha ndivyo shauku inakuja. Hivi ni nani hataki kuona viwete wanatembea life? Jamani, amina. Tumechoka na miujiza ya chenga chenga hii. Tumechoka na hii miujiza ya ubabaishaji. Mpaka uchukue chupa za maji, mpaka uchukue chumvi, mpaka ukanyage mafuta. Tumechoka na ubabaishaji. Tunataka Mungu wa Paulo, Mungu wa Petro na Yohana. Haleluya. Anasema fedha wala dhahabu sina, nilichonacho ni jina la Yesu. Bila chumvi wala maji wala kukanyaga mafuta, pokea. Kiweta anasimama. Haleluya. Nani hataki hayo? Bwana sifiwe. Kwa hiyo fundisha. Ukinapofundisha unachochea kiu, unachochea imani. Na kufundisha pia kunaleta toba. Na kwenye Biblia yako maeneo mengi sana, manabii wa Biblia, karibu manabii wote wa Israeli ya kaskazini na wa Yuda walikuwa ni manabii wa uamsho. Jamani, Bwana asifiwe. Karibu wale wote walikuwa ni manabii wa uamsho.
Viongozi kwa mfano Nehemia ni kiongozi wa uamsho. Ezra ni kiongozi wa uamsho. Yona ni nabii wa uamsho. Isaya ni nabii wa uamsho. Elia ni nabii wa uamsho. Jamani haleluya. Wako wafalme viongozi kama Hezekia ni mfalme wa uamsho. Jehoshaphat, Josia, Asa, wote hao ni wa uamsho. Jamani amina. Tena basi hata unapoalika mtu kuja kanisani kwako wahitimu, alika kimkakati. Sio unaalika watu wanakuja kusinzia madhabahuni. Huu ni wakati wa kualika watu ambao akikaa madhabahuni hapatoshi. Bwana sifiwe. Acha kualika analikana kirafiki kirafiki kindugu ndugu kijamaa jamaa, hapana. Unaalika kimkakati. Haleluya. Akija pale tutoe hapa tupeleke hapa. Mshangilie Bwana ukipenda. Jambo la mwisho. Sasa yako mambo mengi. Leo nimechagua kusema manne tu. Jamani Bwana asifiwe. Ili kuleta uamsho unahitaji kutubu na kuacha njia mbaya. Kutubu na kuacha njia mbaya. Hebu wote sema kutubu na kuacha njia mbaya. Wahitimu sema kwa sauti zaidi. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya saba na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya saba na mstari wa 14. Namaliza hapo. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, moja, watajinyenyekeza, mbili, na kuomba, tatu, na kunitafuta uso, nne, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Niliwaeleza kwamba uamsho ni covenant, ni agano, ni nadhiri kati ya Mungu na watu wake. Na TAG tumeweka agano kati yetu na Mungu kwa ajili ya taifa. Na uamsho huu hautakuwa wa TAG tu, utakuwa madhehebu yote. Jamani haleluya. Utakwenda hata mahali usipodhani. Haleluya. Sasa iko sehemu ya Mungu katika nadhiri na iko sehemu yetu sisi katika nadhiri. Na andiko hili ni andiko ambalo Mungu anafanya agano na watu wake kwamba wao wafanye mambo manne na yeye atafanya mambo matatu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu wanaambiwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, moja, watajinyenyekeza. Hiyo ni upande wetu sisi kujinyenyekeza. Mbili, wataomba. Huu ni wajibu wetu sisi. Nani negotiable? Wataomba. Tatu, hao watu wangu watanitafuta uso. Watanitafuta uso. Kila moja hapo ni somo peke yake. Lakini hapa hatuna muda huo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nne, Biblia inasema wataacha njia zao nini jamani? Mbaya. Na ndio pale Hosea 10:12 anasema chimbueni udongo wa mashamba yenu. Hapa alikuwa anaongea kutahiri magovi ya mioyo yao. Kutahiri magovi ya mioyo yao. Jamani si unanielewa eh? Hao watu wataacha njia zao mbaya. Kuacha njia mbaya hapa ndiko kutubu. Jamani Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua ninyi wataalamu wa mambo ya hali ya hewa, viko vitu vinavyo tunavyosema katika mambo ya hali ya hewa vina attract mvua. Vinafanya nini? Vina attract mvua. Vinavutia mvua ije. Na viko vitu ambavyo vinaondoa mvua ifanya nini? Isinyeshe. Moja ya vitu vinavyo attract sana mvua ni nini?
misitu. Bwana sifiwe. Ndio maana nakwambia kata mti, panda nini jamani? Panda mti. Na moja kati ya ajenda ya TAG katika kumiliki na kutawala ni kumiliki mashamba ya miti. Jamani Bwana sifiwe. Panda mti, panda mti, kata mti. Sasa vivyo hivyo viko vitu ambavyo vina ni simaku ya kumvuta Mungu. Na simaku ya kumvuta Mungu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utakatifu. Hiyo ni simaku ya kumvuta Mungu. Dhambi zinamfanya Mungu aende mbali. Utakatifu wa watu wake inamfanya Mungu aje karibu. Mnakumbuka Yesu alipokwenda hekaruni, Biblia inasema wivu wa nyumba yako utafanya nini? Utanila. Akachukua kikoto. Si mnakumbuka jamani? Yaani bakola. Ukitaka kujua jinsi Mungu anavyochukia dhambi, angalia alivyomfanya Adam na Hawa. Jamaa si unanielewa eh? Aliwafukuza kabisa kwenye bustani. Ijapokuwa yeye peke yake ndio alikuwa mchungaji wao. Maana wale walikuwa hawana mchungaji mwingine isipokuwa Mungu. Lakini Mungu akasema potelea mbali. Afadhali nibaki kanisa lisilo la washirika kuliko kuwa na kanisa lenye washirika wasiotii wa dhambi. Jamani amina. Akawatoa nje. Akawatoa nje. Kanisa la Eden likabaki tupu. Jamani haleluya. Ukitaka kujua Mungu anavyochukia dhambi, angalia alivyomfanya Lucifer kule mbinguni. Alivyomfanya Lucifer pamoja na kuwa malaika wa muziki ambaye anang'aa kama nyota ya asubuhi na anaimba pambio na nyimbo, anatunga nyimbo, akiimba mbingu yote inatikisika. Lakini Mungu akasema, mimi najali utakatifu kuliko kipawa. Haleluya. Akamfukuza kutoka mbinguni. Ukitaka Mungu uangalie jinsi ambavyo anachukia dhambi, ni jinsi ambavyo alivyomkata, alivyolikata taifa la Israeli katika ule mzabibu, akapanda akatupandikiza sisi wengine mataifa pale. Damani haleluya. Ukitaka kujua Mungu anavyochukia dhambi, angalia Yesu alivyofanya pale hekaruni, alivyocharaza watu bakora, alivyopindua viti, alivyopindua meza, akaisafisha nyumba ya Bwana. Haleluya. Ukitaka kujua Mungu anavyochukia dhambi, angalia Mungu alivyomsurubisha Yesu msalabani. Jamani haleluya. Isaya anasema alikuwa hana uzuri hata tumtamani. Jamani haleluya. Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Na hivyo hivyo wakati umefika kama kweli tunataka Mungu, jambo moja wapo lililomtoa Mungu ndani ya makanisa ya Tanzania ni kwamba sisi kanisa tume compromise, tumeridhia dhambi. Tuna compromise na dhambi, na uovu, na uovu, na dhambi ndugu zangu ni kama vile maji yalivyo kwa moto. Moto ukiwa unawaka, moto unawaka, ukachukua maji ukaenda kuweka pale, yale maji, ule moto unaweza ukazimika. Jamani amina. Au ukiwa na maji ya moto yanayochemka, ukichukua maji ya baridi ukaweka mle, yale maji ya moto yatachemka tena? Hayawezi kuchemka tena. Na sababu moja wapo kuchemka kumeondoka makanisani, kuchemka kumeondoka kwenye huduma zetu, kuchemka kumeondoka Tanzania ni kwa sababu tumeruhusu dhambi makanisani na tumeridhia dhambi nyumbani mwa Mungu na katika maisha yetu. Na hapa Mungu anasema watu wangu wakiziacha njia zao mbaya. Haleluya. Jamani haleluya. Hey, hey, ole wako. Kesi yako ije kwangu. Katika miaka 13 makao makuu yangu haina suluhu na dhambi. Kesi yako ikija kwangu tu ujue basi umekwisha. Jamani jina la Bwana libarikiwe. Hatutakuwa na suluhu na dhambi katika majimbo. Hatutakuwa na suluhu na dhambi katika section. Hatutakuwa na suluhu na dhambi katika taifa. Na wewe mhitimu wa leo, kaa mbali na dhambi. Usifanye suluhu na dhambi. Bwana atakutembelea. Bwana atakujaza. Haleluya. Biblia inasema tukikaa mbali na dhambi, tukao wanyenyekevu, tukaomba, tukamtafuta uso, atasikia kutoka mbinguni. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Atasikia. Maana yake kama kusikia, neno kusikia
ina maana atajibu. Moto utawaka. Mvua za masika zitanyesha. Upya utatokea. Ufufuo utakuja. Kanisa litaamka. Hallelujah. Hallelujah. Hebu mshika mwenzako mwambie, amka wewe usinziaye. Nuru ya Bwana inakuangazia. Sema kwa sauti, mtikise sana, mwambie amka, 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 amka. Amka, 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 jamani, haleluya. Na kuamka ni kuacha njia mbaya. Ni kukaa mbali na dhambi. Ni kuikemea dhambi. Bwana atukuzwe. Maana ndio smaku ya kumvuta Mungu Roho Mtakatifu. Ndio smaku ya kumvuta Mungu Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Mungu atatusikia kutoka mbinguni. Mungu atatusamehe dhambi zetu. Jamani haleluya. Mungu atasikia kutoka mbinguni. Ataponya kanisa. Mungu atasamehe dhambi zetu. Na Mungu ataponya kanisa lake. Ataponya taifa lake. Pale Korea, wakati mmoja watumishi mbalimbali wa Mungu wakaamua kufanya conference kubwa sana. Walipoamua kufanya conference kubwa, wakamwalika mnenaji mgeni. Watu wa Mungu wamejaa kwa maelfu pale katika ile kongamano. Yule mgeni alipokuja akaanza kuhubiri, alipanga mafundisho ya wiki nzima katika lile kongamano. Na alipopanga mafundisho akiwa hotelini, Bwana akamwambia, hayo uliopanga ni ya kwako, lakini mimi na neno na watu hawa. Neno langu kwa watu hawa ni ya kwamba watu hawa wana uadui baina yao mbaya sana kuliko hata wa shetani. Baina yao watu hawa wana magomvi baina yao mbaya sana. Na Bwana akasema uadui wao na ugomvi wao umenizuia mimi kushuka katika Korea na kufanya kazi nayo kusudia kuifanya kwa kanisa langu. Jamani amina. Kwa hiyo ongea habari za upatanisho, habari za masamaha, habari za kuomba msamaha. Yule mtumishi wa Mungu akatii, akasimama madhabahuni siku ya kwanza. Aliposimama akaanza kusema, akafundisha kuhusu masamaha, akafundisha hatari ya uadui, ugomvi, kulana wao kwa wao na kumalizana wao kwa wao. Katikati ya mahubiri, mchungaji mmoja upande huu akaanza kulia kwa sauti. Akatoka huku akaenda upande ule. Kumbe mmoja adui yake amekaa kule. Akaenda kumpiga, anapiga kelele. Kwa kelele kubwa kabisa. Nisamee ndugu yangu, nimekukosea. Nisamee. Yule alipokuwa anapiga kelele, mwingine akatoka huku, akaenda kule na yeye. Akamkumbatia adui yake. Nisamee ndugu yangu. Baada ya dakika chache, ukumbi mzima wa maelfu ya watu, kila mmoja akawa anasimama kwenda kwa mbaya wake ndani ya ukumbi ule. Nisamehe ndugu yangu. Yule mhubiri akaishia hapo. Maombi yakaendelea. Katikati ya maombi, nguvu za Mungu zikavamia mahali pale. Jamani haleluya. Nguvu za Mungu zikavamia mahali pale. Na ndio mwanzo leo hii kanisa kubwa la Methodist kuliko yote liko Korea. Jamani haleluya. Kanisa kubwa kuliko yote la Assemblies of God bado liko Korea. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kubwa kuliko yote la Wasabato bado liko Korea. Kila dhehebu utakalolitaja, kanisa kuu lipo Korea. Japo idadi ya watu sio wengi kama mataifa mengine. Kwa sababu kiko siku walitambua mabaya na uovu wao, walitambua njia zao mbaya, wakaamua kutubu, wakaamua kurejea. Tubuni basi mrejee, zikapate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Na waliporejea, Bwana akawatembelea. Bwana sifiwe. Wangapi wanataka kuona Bwana anatembelea Tanzania? Bwana anatutembelea kwa upya. Matendo ya mitume inarudi tena. Kila mshirika matendo ya mitume, kila mchungaji matendo ya mitume. Haleluya. Wangapi wanataka kuona sura na mfano wa Yesu tena ndani ya kanisa? Basi ebu turudi tukamtafute Bwana, tukwa toba na kuziacha njia zetu mbaya. Mungu atatutembelea kwa upya. Mungu atatenda kwa upya.
na utukufu wa Bwana utajaa Tanzania. Na mimi nasema siku zetu hizi za mwisho utukufu wa nyumba ya Bwana utakuwa mkuu sana kuliko ule wa kwanza. Haleluya! Miujiza inakuja mingi mno kuliko ile ya kwanza. Haleluya! Bwana anakwenda kutembea na sisi tena. Naomba tusimame. Naomba hebu inua mikono yako juu kwa Bwana. Hebu kila mmoja sawa sawa na neno hili. Rudia maneno haya nyuma yangu kwa sauti. Sema, "Ee Bwana, najiweka kwako wakfu. Kuwa chombo cha uamsho. Ee Bwana, nipe neema yako. Nijaze shauku. Nijaze nia ya kweli ya uamsho. Ee Bwana, nifanye kuwa muombaji. Nibatize na roho ya maombi. Nikutafute wewe usiku na mchana kwa ajili ya uamsho. Ee Bwana, ninaomba weka ujumbe wa uamsho. Weka ukiri wa uamsho. Weka mafundisho ya uamsho katika maisha yangu. Ee Bwana, ninatubu dhambi zangu zote. Ninatubu uovu wangu wote. Naomba ee Bwana, nifanye kuwa chombo cha upatanisho. Uadui baina yangu na wote wanaonizunguka. Nipe kusamehe. Nipe kuachilia mabaya yao. Nipe kusahau mabaya yao. Chunguza moyo wangu Bwana. Uone kama kiko kitu chochote kitakacholeta majuto na kukuzuia kutembelea Tanzania na kukuzuia kutembelea Afrika. Bwana, naomba ukiondoe roho ya toba ili itawale Tanzania. Roho ya toba itawale kanisa. Roho ya toba itawale maisha yangu. Katika jina la Yesu najiweka wakfu kwako. Amen. Amen. Baba wa Bwana wetu Yesu. Lepo tarabasova. Shimbo talabaya. Ringaraba. Lepo vapasi. Riko taraba. Shimbo. Rapa. Rito. Vipa. Shino. Rita. Oh. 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 Baba. Baba. Fufua kanisa lako. Baba. Fufua watumishi wako. Baba. Liamshe kanisa lako. Tuamshe watu wako. Baba. Tufanye wapya. Tufanye wapya. Tufanye wapya. Baba, inua kiwango. Rudisha kiwango cha matendo ya mitume. Rudisha kiwango chako Yesu Kristo uliotenda Yesu. Na sisi sote tutende. Baba, wahitimu hawa wanaohitimu leo wafanye kwa vyombo vya uamsho. Weka wito wa uamsho. Weka mzigo wa uamsho. Weka nia ya uamsho. Weka shauku ya uamsho. Nani ya watumishi wako? Nani ya kanisa lako? Nani ya wahitimu hawa? Tembea Bwana, uijaze Tanzania kwa galika ya baraka, kwa galika ya roho wako, kwa uvuvio wa roho wako. Tupagawe na roho wako. Tupagawe na uvuvio wako. Lepa. Shembo. Reta. Repo.
Shande, Repo, Rate, Shamba, Lepo, Shande, Vopo, Sivo, Rita, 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 Shombo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema. Asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya maneno yako Bwana ambayo Mungu umesema na sisi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Jehova ambayo umempaka mafuta Mungu wa utukufu kutukumbusha kwa habari ya uamsho. Nasi Bwana tuko tayari, tuko tayari ututumie, tuko tayari Bwana tukaifanye kazi yako. Roho wa Bwana tuko tayari, tunaomba ututumie, tunaomba utuvae sasa kwa ajili ya mavuno makubwa ambayo Bwana umeandaa. Tunalitukuza na kulimidi jina lako takatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jehova tunakushukuru, Jehova tunakutukuza, Jehova tunakushangilia. Makofi hayatoshi, nena kwa lugha kama unaweza. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupeleka katika zama nyingine, zama za uamsho, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amen. Asante sana, ninaomba tuketi.